We gone. Nimeshapotezanga mengi sana, nimeshapendana na wengi wasichana. Maswali ninayo mengi wa Maulana, mbona kaumbanga kontenti ya guarana? Mwanzangu mpiga hadithi, bwana ndiri we, nieleze siri ya kuachana na tindi. Mwanamke wangu wa pili ako hai zaidi ya siling, ashabukia chupa mbili za toniki na jini. Kisha taila mpumbe azuwe vita makofiani gonge, anitusia kisemanga yondoke, shida hizo tatu ya pombe. Kisha taila mpumbe azuwe vita makofiani gonge, anitusia kisemanga yondoke, shida hizo tatu ya pombe. Pombe, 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 pombe. Nivyo kifikanga wakati binti atakayenizalia, janta patanga bahati ya mapya yeza kwa gara bugia. Mwanangu ntajilelea, pombe itakaponyondolea, mkangu amekomilia, chupa inaribu familia. Mwanangu ntajilelea, pombe itakaponyondolea, mkangu amekomilia, chupa inaribu familia. Mwanzangu mpiga hadithi, bwana ndiri we, nieleze siri ya kuachana na tindi. Mwanamke wangu wa pili ako hai zaidi ya siling, ashabukia chupa mbili za toniki na jini. Kisha taila mpumbe azuwe vita makofiani gonge, anitusia kisemanga yondoke, shida hizo tatu ya pombe. Kisha taila mpumbe azuwe vita makofiani gonge, anitusia kisemanga yondoke, shida hizo. Bombay.